Leo hii wamekuwa hapa na sisi na tumefurahi sana kwa sababu wameweza kutupatia ile mipira sita kwa kila timu ambayo inashiriki katika Old Beds County League katika eneo la Kisii County. So kwa hivyo kwetu ni furaha ambayo haina kifani kwa wadhamini hawa wa Old Beds na pia kushukuru ofisi kuu ya FKF kwa sababu ya kushirikiana na kutafuta wafadhili ambao wataweza kusaidia vijana wetu waweze kuonekana katika mamba ya mpira mashinani. We've come here to continue with our support for teams playing in the county league. Now we are calling this Kisii chapter. So we were here earlier this year and we came here to distribute uniforms and we promised tutarudi. Si tumerudi? Tuliwapatia hakikisho ya kwamba tutarudi na tutawaletea mipira. So for I think chairman team is 24. So all the 24 teams playing in the county league here in Kisii County today are going to receive, each team will receive 6 balls. Kila team itapata mipira 6. Na hii sio mwisho. Sisi tutarudi hapa tena. Hiyo makaribisho mmetupatia ni mzuri. Tutarudi hapa tena mwezi ujao, chairman, kuwaletea uniforms na vifaa vya kufanyia mazoezi.